Yo, mini SMP Smile Maker presenter. Bwana, leo niko kwenye mtaani hapa kwa tafutia udaku nini mambo yote ya kimahusiano. Ukiniona mimi bana kama umeachwa nini nakupa shavu. Leo niko kipande cha Magomeni bana. Kwa new outfit frame fulani hivi ya upoaji, masuala yote ya upoaji. Na hili ndo gari la new outfit. Kuna kijana wa new outfit hapa amejificha hapa maana ameniona tu amekataa kutoka. Oya bro. Bibi. Oa undo kijana wa new outfit kama hapa. Vipi bro? Kama Umeniona ukafunga mlango. Hamna, kuna biashara zangu nilikuwa naziweka sawa, unajua. Biashara gani? Biashara zetu hizi mimi nipo kama kama ngano unaweza kutumia kwenye chapati, maandazi, kwa mimi nauza nguo, kitaka magari pia. Kinyamwezi kila mahali. Si hatuna ujuzi wa kusomea, si ujuzi wetu ukatupa mwenyewe sagodi aliomba ardhi na mbingu. Basi ni hivyo. Unawachukuliaje wale wanawake ambao labda kuna siku nimekutana na mwanamke nikamwambiaje nikupige viboko 100 au nikuchagulie mwanaume ambaye anatembelea ST utoke naye? Akakataa, akasema bora apige viboko 100. Unawazungumziaje wasichana? Yaani ukiwalisia baka hapo kwamba kamsalau mtu mwenye ST. Yeah. Mimi kwa sababu ukiniambia nazungumzaje, mimi sipendi mwanamke mwenye dharau. Mwanamke mwenye dharau. So mimi paka kumiliki gari kama hii, mimi sikuwa tu niliamka labda nikakojua nikalala sijui nikamiliki. Yeah. Nilitoka kwenye baskeli, mimi nimeendesha bodaboda, nimeendesha bajaji, paka naona nimefuta chuma kama hii, Mungu tu mwenye dereva. Kwa mchizi demu kama kachukulia baridi. Sasa mimi demu kama huyo mimi siwezi kuiva. Kweli. Yausho kandalongi. Shemeji yangu ana dharau. Sada kama akiwa na dharau mimi sina mkata miguu tu. Dharau tole wapi? Mimi sifagili mwanamke mwenye dharau. Kweli. Mimi German machine nikisema yes no sina kona. Sawa. Na kuna maswali mawili napendaga kuuliza. Uko tayari? Mimi niko tayari mwanangu. Sasa mimi kuna swali moja kati ya maswali mawili napendaga kuuliza, mimi na swali moja. Umeona? Swali langu linasema ili abalisikize kwa makini. Ndio. Ni sahihi kuyaamini machozi ya mwanamke yule ambaye ameenda kumvulia mwanamume mwingine nguo? Mimi tukiwalisia mwanamke simwamini. Awe analia, anacheka na tabasamu. Siwezi kuamini. Unampenda sasa. Lazima uamini machozi yake. Hata Delila alipendwa na Samson. Lakini ikawa vipi? Hayo ndio ilikuwa mapenzi ya kweli ya kipindi kile, kwa sababu kulikuwa hamna gari, kulikuwa hamna magorofa, kulikuwa hamna matajiri. Tajiri mwenyewe kwa julikana Sagodi labda na wale tu matajiri wanaomiliki zile sijui ndio hela zile za Kiarabu, kitu kama hicho. Hasa kama yule tu na ule alikuwa sijui ndio mtumishi wa Mungu, akamwamini na akakatwa nywele. Mimi nani ni kuamini wewe? Bado mtarudi mpenda vipi? Kosa moja sio kosa, ukirudia kosa ndio kosa. Mimi kuamini ndio mara yake ya kwanza. Yaani mbona hata vipi mwanamke siwezi kuamini, kwa sababu si katika maisha yetu utafutaji wanawake ndio aturudisha sana nyuma. Kwa sababu tunashakali kwamba kila kwenye mwanaume mwenye mafanikio nyuma kuna mwanamke. Je, na vipi kila kwenye mwanamke mwenye mafanikio nyuma kuna nani? Question mark. Kwa mimi sije kuamini ni mwanamke. Yaani sio tu chozi. Mwanamke mimi namwamini bibi mkubwa tu mwenye bali nibeba miezi 9 na kunifikisha hapa mpaka na miliki chuma hiyo hapo. Sekunde kadhaa za kuwashauri wanawake wenye tabia hiyo. Waache mara moja, kwa sababu nikishika waziri wa elimu, jinsia wazee na watoto, sitasemaje. Unanizarau vipi mimi na ST? Babako ana nini wewe? Unanizarau mimi na ST, babako ana hali, tutaongea lugha hii moja. Sasa usiniambie mimi unanizarau mimi na ST, babako ana basikeli za Mama Samia 5 tena. Tamgonga kila nitapomuona, aache tu hiyo tabia. Oh bro, umetisha. Yeah, hii ni official Njokilinyo Media TZ, inatoa shavu kwenye vipindi vyote vya kimahusiano, na hapo nyuma ya kamera yuko Bobo bana. Anahusika na kungarisha vipindi vyote. Yeah, na ambaye anakupa update zote ni MC Chazi wa kwanza, na anahakikisha anakupa update zote.